Firdaus Media, the world what is watching. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات وبتوفيقه تتحقق الغايات وأزكى صلوات الله وتسليماته على البشير النذير والسراج المنير رحمة الله للعالمين وحجته على الناس أجمعين سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين إلى أن يرث الله الأرض من عليها. أما بعد، سماحة مفتي جمهورية بوروندي الشيخ شعبان علي، فضيلة الشيخ الحسين حمدي مبعوث الأزهر الشريف، أيها الجمع الكريم، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقزانكو شخصيا قبل يسيما لولو تبا لولو يبني وخصوبزا قمودا بشانش لكيني يوبونجيزي ولي أمو أمانداكو غمانو هيلي نكسيما الله جزاك الله خير. Pia na kundi ambalo lilisimamishwa lilikuwa na mchanganyiko wa fulano asichana, pia nakupongezeni, Allah kuzidisheni kila la kheri, na hasa ukizingatia katika muda huu vijana ndio wanatakiwa washike nafasi kama hizi, na wewe na mfano uliokuwa mzuri. Na kitu gani kitakachowasaidiza vijana na kuwaleta katika mwamko kubwa? Ni Qur'an. Desturi ya kwanza ni Qur'an, na desturi ya pili ni sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne hii tuliowemo ndani yake imekumbwa na changamoto nyingi sana, mitihani chungu zima. Vijana wengi wamepoteza maadili ni kwa sababu ya kutokuifuata Qur'ani vilivyo, imma kuishika Qur'ani kama alivyoagiza kiongozi wa umma mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad. Allah amekishasema wazi ndani ya Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati aqwam. Hii Qur'ani pekee ndiyo inaongoza katika mambo yaliyokuwa imara, yaliyokuwa mazuri, na ndio mwongozo sahihi, ambapo mwongozo huu akiufuata mtu bila shaka atanusurika, na akiuacha mwongozo huu ataangamia. Tuangalie zama za mtume wetu Muhammad. Ali bin Abi Talib ni nani huyu? Ni mmoja katika makhalifa wa mtume, tena khalifa wanne, na haitoshi, ni katika ali baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Licha na hayo, ni mkwe wa mtume wetu Muhammad, lakini anauliza siku moja, ya Rasulullah, mbona fitna baadaye zitakuwa nyingi? Mal makhraju minha, lipi litakalotuondoa sisi katika mitihani yotakayokuja baadaye au fitna hiyo? Akasema mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad, suluhisho, ufumbuzi, utatuzi kutoka katika uzito huu ni Qur'ani pekee, kwa sababu Qur'an haikuacha jambo. Ndugu zangu, mambo yote ndani ya Qur'ani yapo. Ndani ya Qur'ani kuna haki ya Allah, kuna haki ya Mtume Muhammad, kuna haki ya wazazi, kuna haki ya watoto, kuna haki ya jirani, kuna haki chungu zima zimetoka ndani ya Qur'an. Vijana wengi wanaharibika vipi? Lakini lawama hizi tusizipeleke sana kwa vijana, turudi hata kwa wazazi.
wazazi masomo ya dini ya Kiislamu na hasa Qur'an ni jambo ambalo wazazi wengi walifanya upuzi. Wanafunzi kwenye madrasa ya Qur'an yuko tayari kuhudhuria siku anayotaka na muda utakao na saa itakayo, lakini masomo mengine ya dunia mzazi anakuwa na hima. Kisa kimepokelewa ambacho hakijulikani usahihi wake, lakini wanavyosema watu wa ilmu kinapendeza kwa kukumbusha watu. Ni mfano tosha Umar ibn al-Khattab, amiri al-mu'minin, mzee mmoja anakwenda kumshtakia, anamwambia amiri al-mu'minin, mimi mtoto wangu nimemzaa, mimi ndiye baba yake, na yeye anajua kwamba ndiye baba yake, na hana baba mwingine, mimi na ghairi yangu mie. Lakini cha ajabu, mtoto huyu anamtukana, ananidharau, ananyanyasa. Amiri al-mu'minin Umar akamwita mtoto yule, akaulizwa halo, sababu yako ni kweli? Akasema ndiyo, ni kweli. Lakini amiri al-mu'minin, ikiwa kwamba mtu ameshtakiwa na baba yake hana haki kujitetea? Umar akasema na haki. Akasema ni kweli. Jambo la kwanza, baba yangu huyu aliponizaa mimi hakunifunza masomo ya dini, hakunipeleka kuijua Qur'ani, kujua haki ya mola wangu hadi haki ya wazazi wangu. Na jambo la pili, kanipa jina baya. Na jambo la tatu, mama alonizaa ambaye ndo mke wake amemtoa katika ukoo wa ushenzini, fasi ambapo hakuna malezi, vipi nitakuwa na heshima wala na adabu? Umar akamuuliza yule baba, ni kweli anasema mtoto wako? Yule baba akasema ndio. Akasema siondoka, wewe umeanza kumdharau na kumnyanyasa mwanao kabla hajakunyanyasa. Wakati mwingine hii lawama tuipeleke kwa wazazi. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu alladhi tafaddala alaina fa akramana bi ni'mati alquran haythu ja'alahu hudan linnas wa bayyinatan lilhuda wal furqan? Kwa nini tusimshukuru Allah ambaye ametukirimu kwa kutuneemesha Qur'an hii? Hii Qur'ani kaifanya kwamba ni mwongozo kwa watu na kubainisha kila kitu, ni mwongozo kwa watu na kubainisha kila kitu na kupambanua baina ya haki na batil, zuri na baya. Utapitia kwenye Qur'an, salafu salih ridwanullahi alayhim, watu wema waliotangulia. Sio salafu salih kama madhehebu, hapana. Salafu salih tafsiri yake sahihi ni watu wema waliotangulia. Sasa kama utaibadili wewe uijalie kwamba ni madhehebu fulani, madhehebu fulani, ni wewe, lakini tafsiri as-salafu salih ni watu wema waliotangulia. Hawa watu walikuwa na mfano gani? Kwanza waliheshimu kitabu cha Mwenyezi Mungu, waliheshimu hii Qur'an, wakaithamini hii Qur'an. Ni maneno ambayo yaliwapa fauza katika dunia hii na akhera. Ndugu zangu, salafu salih ni masahaba mtume wetu Muhammad, salafu salih ni tabi'in, salafu salih ni tabi'in tabi'in waliokuja na wakaja watu wengine. Walikuwa na nini hawa? Kanu yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walikuwa kisikiliza maneno na haya maneno mradi wake ni Qur'an na wafuata liko mazuri. Na bila shaka Qur'an yote ni nzuri yote. Na kwa nini sio nzuri? Qur'ani inamwathiri hata yule aliyoteremshiwa, mtukufu wa daraja, kiongozi wa ulimwengu mzima, bwana wetu Muhammad. Siuze wewe usiathirike. Si huyu mtume wetu Muhammad anamwambia Abdullah bin Mas'ud nisomea Qur'an? Abdullah anamjibu anamwambia aqra'u alayka wa alayka unzila, nitakusomeaje Qur'ani wewe na ilhali Qur'ani hii kwako ndio imeshushwa imeteremshwa? Lakini sikiliza majibu ya mtume wetu Muhammad, yeye kateremshiwa wahyi, yeye anayejua Qur'ani zaidi, tena mwenye fasaha, mwenye lugha nzuri, aliyokuwa na hikma, amepewa samahata alkalimi, samahata alkalimi
yani upewa maneno kwa mazuri na katua balagha ile kwa nzuri. Mtume anamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninapenda kuisikiza Qur'ani kisoma na mtu mwingine. Abdullah bin Mas'ud hakumpishi, akasoma Qur'an akafikia kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu anasema fa kaifa idha ji'ina min kulli ummatin bi shahidin waji'ina bika ala haula'i shahida. 41 katika surati An-Nisa. Kutahamaki, Abdullah bin Mas'ud anasikia mtu anamwambia hasbuk, simamia hapo. Aliposimamishwa ghafla, anasema Abdullah, faltafattu ilayhi, nikageuka kumwangalia mtume, fa idha aynahu tadhrifan, macho yake mawili mtume anadondosha machozi analia. Ikiwa huu ndio kiongozi wa umma, Qur'ani imemwathiri kiasi hiki na amelia kiasi hicho kwa uchungu na kwa uzito maneno haya, je, wewe vijana, watoto zangu, wanaume pia na wanawake, na kuhusieni na nihusia nafsi yangu pia, mcheni Mwenyezi Mungu na muifuate Qur'ani inavyostahili kuifuata Qur'ani. Qur'ani ni muujiza, ni muujiza ambao hauna mfano. Kila nabii kaja na muujiza, na alipoondoka huyo nabii na muujiza wake akaondoka. Nabii Saleh muda wake palikuwa muujiza angabia, aliondoka na ukaondoka. Nabii Musa alayhi salam muujiza wake alikuwa ni fimbo, alipoondoka na ukaondoka. Nabii Isa hali kadhalika. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ye muujiza wake ni mkubwa, ameondoka na utabakia kuwa hai, kama alivyosema mtu mmoja katika watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu vizuri na kuijua Qur'ani vema, alisema jaa an-nabiyuna bil mu'jizati fansarmat wajitana bi kitabin ghayra munsarim, wamekuja manabii waliokutangulia ewe Muhammad na miujiza yao, walipoondoka na miujiza yao pia kaondoka, lakini wewe Muhammad umetujilia na kitabu ambacho bado kipo hai na kitaendelea kuwa hai, ila an yaritha Allahu al-ardha man alayha. Ndugu zangu, Makuraish walipinga hii Qur'an, walikataa hii Qur'an mpaka wakadai kwamba labda mtume wetu Muhammad kuna mtu anemfundisha Mwajemi mmoja, si kwamba alikuwa hawajui kama neno Mwenyezi Mungu aliyajua, lakini walibuni tu kutaka kumshakiza mtume wetu Muhammad na kutaka kumshikiza baadhi ya watu waliofuata mtume wetu Muhammad ili watoe katika njia ya haki. Lakini Mwenyezi Mungu alitoa mfano mdogo na swala ndogo tu, akasema wa in kuntum fi raibin mimma nasalna ala abadina fa'atu bi surati mithli wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin, kama mmo katika mashaka na hii Qur'ani tuliyoteremsha kwa mja wetu Nabii Muhammad, leteni sura moja tu mimithli fa'atu bi surati mithli, leteni sura moja tu mfano wa hii Qur'an, na kama hamtoweza Allah anawapa ruhusa na mia wad'u shuhada'akum, ombeni waungu zenu wengine mnawategemea kinyume chake Allah min dunillah in kuntum sadiqin, kama kweli nyinyi mnasema haki katika jambo hilo. Lakini Allah alisema wazi, akasema fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ikiwa hamtofanya hivyo basi hamtofanya hivyo. Qur'ani ni muujiza, hata watu wasaidizane, binadamu kwa binadamu, majini kwa majini, mashaitani kwa mashaitani, hawezi kulitafana Qur'ani. Ndugu zangu, Qur'ani ni mfano tosha, Qur'ani ni mwongozo tosha, Qur'ani ni sahihi, hajiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Na kama mtu Qur'ani haikumlainisha basi huyo, Allah tunusuru. Umar bin al-Khattab
na ukali wake wote akisikia Qur'ani inasomwa. Alikuwa anazimia. Siku zingine nyumbani hata mwezi mzima haonekani. Si kwamba hajui, anajua vizuri na amehifadhi Qur'ani, lakini kwa uzito wa Qur'ani na hasa inaposomwa na mtu mukhlis. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, khalifa wa kwanza mtume wetu Muhammad, mpaka Makuraishi walimpelekea habari, mwambie huyu jamaa, wanamwambia rafiki yake, mwambie ndugu yako jamaa yako aache kusoma Qur'ani, imeathiri sana majumba yetu, apunguze basi sauti. Inasemekana hata wanawake wa Quraishi walikuwa wakisikia sauti ya Abu Bakar wanalainika kabisa, wanaingiwa na simanzi kwa ajili ya maneno hayo. Je, sisi tuko wapi? Ndugu zangu, tuishike Qur'ani, tuifuate Qur'ani, tushikamane na Qur'ani. Qur'ani ndio mwongozo sahihi katika kila jambo, na hujakatazwa kusoma elimu nyingine, na sikudanganyi mtu, kwa sababu elimu zote asili yake zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu unahitaji waswali wa kizungu ndio elimu ya dunia. Uislamu unahitaji marubani. Leo tuna fei, tuna simu kama za mkononi, ni elimu. Bila elimu tungelikuwa nazo? Na wewe katika uwanja wako kijana Kiislamu, katika elimu yako, katika fani yako yoyote aliyokujalia Mwenyezi Mungu, basi tumie katika kunufaisha Uislamu na umma wa Kiislamu. Nikimalizia maneno yangu haya, anasema Allah subhanahu, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idhnihi ويهديهم الى صراط مستقيم. بلا شك كحقيقه مكجيني كتوك الله نور نا كتاب كلشوطو واسي مفسرين وقران كما امام قرطبي نا امام الطبري ونسيما نور هبا مرادي واكي نمتمو محمد وكتاب لقران yahdi bihi Allah, Allah anamuongoza kitabu hicho na nuru hii, yule anayefuata radhi zake Mwenyezi Mungu. Nini maana kufuata radhi? Ni kufuata aliyoamrisha Allah na kuacha aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufuata njia za amani kabisa, na huku akiwatoa katika giza, giza la shirk, giza la kufru, giza la upotevu, mpaka katika nuru kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, na wanyosha katika njia na huongoza katika njia iliyonyoka. Huwa asdaqul hadith wa ahsanul hadith, hii haya ni mazungumzo ya kweli kabisa na ni hadithi za kweli Qur'an. Na ndio maana katika suratul Hujurat aya ya kwanza Allah katufunza adabu pale aliposema يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم إن الله سميع عليم أن يؤمن مشان من يعصمه ولم يتمولز لولوت ملي الله نمتم واك محمد نمشان من يعصمه موكبين نيني ما نكتمولز. Ikishatoka aya, ikishatoka hadithi sahihi, hakuna mjadala, kwa sababu masdar yetu, dalili zetu, njia zetu, mishiko yetu ni miwili tu, ni Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabariki kamati hii ambayo imeandaa kongamano hili. Mwenyezi Mungu awabariki vijana wote wa kiume na wa kike ambao wamejitahidi katika mchakato mzima kufanikisha zoezi hili. Mwenyezi Mungu akubarikini nyote ambao mmehudhuria katika kongamano hili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi almuslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiru yaghfir lakum fa huwa al-ghafurur. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Firdaus Media.
The world, what is watching.